Bwana, uhali gani na karibu tena Maujanja zone, mahali pekee ambapo tunapata kujifunza njia rahisi sana za kutengeneza pesa mtandaoni. Katika video hii nataka nianze na swali moja tu. Inakuweje mara ya mwisho umemtumia mtu picha, umemtumia mtu document au chochote kile? Vipi kama ungekuwa umetengeneza pesa kwa kufanya hicho kitendo? Ni kitu ambacho kinavutia, si ndio? Basi katika video hii nitakwenda kukuelekeza ni namna gani unaweza kutengeneza pesa kwa kuwatumia watu vitu ambavyo tunawatumia kila siku, yani vitu ambavyo tunafanya kila siku. Yawezekana leo, jana, juzi au siku yote ile umeshatuma picha, umetuma documents, umetuma chochote kile ambacho mtu amekuhitaji kutoka kwako na hujatengeneza pesa kwa kufanya hivyo. Basi leo nitakwenda kukuelekeza ili kwamba kwa namna ambayo utakuwa unaendelea kufanya vitu hivyo utakuwa unajiingizia pesa kirahisi kabisa katika simu yako. Basi kama ni mgeni hapa Maujanja zone, huwa tunashare njia rahisi sana za kutengeneza pesa. Tunakuelekeza hatua kwa hatua namna gani unaweza ukafanya na ukaanza kutengeneza pesa mtandaoni. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha umesubscribe na kujiunga na channel yetu ili kuendelea kupata njia hizi na kujitengenezea pesa kupitia mitandao. Okay, basi bila kupoteza muda, twende tukaifahamu njia hii inafanyaje kazi na namna gani tunaweza tukajiunga na kuanza kutengeneza pesa kwa kuwatumia watu mafaili, picha, videos, chochote kile ambacho tuko navyo, basi na kirahisi kabisa tutakuwa tukitengeneza pesa. Okay, platform hii ni platform ambayo inakuwezesha wewe mtumiaji wa hii platform kutengeneza pesa baada ya kuwa na account kwa kuwatumia watu mafiles, picha au chochote kile ambacho tayari utakuwa umekiupload kwenye huu mtandao. Na baada ya mtu kuwa amekipata hicho kitu, tayari wewe pesa itakuwa inasoma kwenye huu mtandao. Kwa hiyo mtandao huu unafanya kazi kirahisi kabisa kwa njia tatu. Njia ya kwanza, tutengeneza account. Nitakuelekeza hatua kwa hatua namna gani unatengeneza account. Na njia ya pili, utakwenda kuupload kitu chako ambacho mtu amekihitaji kutoka kwako. Na njia ya tatu ni kuingiza pesa kupitia hicho kitu ambacho mtu amekihitaji kutoka kwako. Kwa hiyo kirahisi kabisa utakuwa wa kuanza kutengeneza pesa kupitia vitu ambavyo unawatumia marafiki au ndugu na jamaa. Kwa hiyo kingine nilichokipenda kwenye mtandao huu ni kwamba wana high pay rates, kwamba wanalipa vizuri sana kulingana na mahala mtu anapotokea ama nchi mtu aliyopo. Kwa kuna nchi wanalipa zaidi, kuna nchi kidogo wanalipa lakini sio sawa na nchi zingine. Lakini pia kuna kima kizuri cha chini cha kutoa pesa ambapo tunasema minimum payout ambapo ni $3. Ina maana ukitengeneza tu $3 tayari una uwezo wa kuitoa na kuipokea kwenye simu yako. Ni karibu 6,000 kama sio 7,000 hivi. Una uwezo wa kuipokea kirahisi kabisa kwa kufanya vitu hivyo nilivyokuelekeza, maana kushare mafaili na ndugu jamaa na marafiki. Okay, kingine unaweza kaalika watu na kuendelea kulipwa pesa. Na kingine ni okay, basi kujiunga na mtandao huu hapo kwenye description au maelezo chini kabisa, ukigusa kitufe cha more kuna link nimekuwekea. Hiyo link ukiigusa itakuleta kwenye ukurasa huu hapa. Ina maana ni posti nimeiandaa yenye maelezo zaidi kama utahitaji kujifunza na kuelewa zaidi. Na ukishuka chini kabisa utakutana na kitufe hichi kimeandikwa get started. Hichi kitufe ndio kitufe ambacho kitakupeleka kwenye ukurasa ambao unaweza kuanza kujiunga. Kwa hiyo kama unataka kujiunga sasa, umeipenda platform hii, ukifika hapa utagusa ile neno get started. Baada ya kugusa hapo ndio utaletwa katika ukurasa huu. Na baada ya kuletwa kwenye ukurasa huu kuanza kufanya kazi, utakuja hapa kwenye hichi kitufe kimeandikwa sign up. Utagusa sign up. Kwa hiyo baada ya kuwa umefika kwenye ukurasa huu wa kujisajili, utakachotakiwa kufanya sasa ni kujaza taarifa zako kwa ajili ya kufanya usajili au kujiregister. Hapa juu kabisa mwanzoni utajaza username au jina ambalo unataka kuwa unalitumia kwenye mtandao. Lakini hapa chini utajaza email ambayo utakuwa unaitumia kwenye huu mtandao, na kisha utajaza password na kuithibitisha password yako, na kisha hapa utathibitisha kwamba sio robot na baadaye kujisajili. Kwa hiyo nikifanya hivyo haraka haraka nikuoneshe.
Okay, baada kuwa umemaliza kujaza hizo taarifa zako kisahihi kabisa, basi utagusa hapa kitufe hichi kwa ajili ya kudhibitisha kwamba sio robot na kujaza puzzle kama jinsi ambavyo itakuwa imekuhitaji kirahisi kabisa. Baada ya hapo utabofya kitufe hichi cha register kwa ajili ya kujisajili. Kwa hiyo baada ya kuwa umebofya hapo, utaona akaunti inakuwa tayari umesha tengeneza, kama hapo anakuambia your account has been created. Kwa hiyo hapa inakuleta kwenye ukurasa wa kulogin sasa. Baada ya kuwa tayari umeshatengeneza akaunti, utamuona hapo username yako inakuwa tayari imeshajaza automatic na password. Kwa hiyo utathibitisha tu kwamba I'm not a robot hapo kwa kuselect kulingana na jinsi ambavyo utakuwa umeulizwa, na baadaye utagusa remember me, then utagusa login. Okay, na baada ya hapo utaona ukurasa huu unafunguka. Sasa hivi ndivyo akaunti yako itakapokuwa inaonekana, na tayari unaweza kuanza kutengeneza pesa kirahisi kabisa kwa kutuma mafaili au kwa kutumia mtu kitu ambacho atakuwa anakihitaji kutoka kwako. Hivyo basi kuanza kufanya kazi, upande wa kushoto wa dashboard utaona kuna vitu mbalimbali ambavyo vinakuwezesha wewe sasa kuingiza pesa. Lakini kilicho cha muhimu hapa, tutaenda kwenye sehemu hii imeandikwa my files. Kwa ukigusa hapo, hiyo unatumia simu, unatumia kompyuta, ni rahisi sana kufanya. Kwa hiyo utagusa hapa juu kwa ajili sasa kuanza kuupload vitu vyako na kuanza kutengeneza pesa. Utagusa hapa umeandika upload. Unaweza pia ukatengeneza folder ambapo unatenganisha vitu mbalimbali, lakini isikupe shida, unabonyeza tu hapa upload. Baada ya kubonyeza upload, utakuja hapa local upload, hakikisha iko hapa, na baadaye bonyeza add files. Ukigusa add file hapo, itakuleta sehemu ambapo inakuhitaji uchague chochote ambacho uko nacho mahali ambapo unajua wewe umekiweka hicho kitu. Kwa hiyo mimi kwa mfano sasa ninataka kuchagua labda picha mojawapo ili kwamba nimtumie mtu. Kwa hiyo nitaiselect ile picha ambayo nataka nimtumie mtu na kisha nita-upload katika mtandao huu. Okay, baada ya kuselect picha nitabonyeza hapo open, na mwisho wa siku utaona file lako inajiandika hapa jina ambalo umeweka, lakini na pia kiwango cha au ukubwa wa hilo file lako. Kwa hiyo kama ni video, kama ni document, itakuwa inaonekana kirahisi kabisa hapo. Kama utakuwa umekosea, unaweza kugusa kitufe kwa ajili ya kudelete. Kwa hiyo baada ya kumaliza unabonyeza hapa start upload. Kama kuna vitu zaidi unataka kuongeza, unaweza kugusa hapa add file. Kwa hiyo baada ya kumaliza unagusa hapa start upload, utaona inamaliza ku-upload hapa kwenye hiyo. Okay, baada ya hapo utaona anakupa quick link hapo. Hii ndio link ambayo una-copy na kumtumia mtu na atakipata hicho kitu kirahisi kabisa. Kwa hiyo baada ya kuwa umemaliza hapa, unaweza kai-copy, lakini hata usipoi-copy itakuonyesha namna nyingine ambapo utaipata hiyo file lako. Kwa hiyo hapa tupo kwenye upande wa my files. Kwa kuwa mwanzo tulikuwa bado hatujatengeneza files, kwa hiyo hapa bado haionekani, lakini nikigusa hivi nikijifresh, utaona mafaili yako yanaanza sasa kuonekana hapa. Kwa hiyo itakuwa kuna la kwanza, ukiongeza jingine itaonekana hapa chini, itaonekana kwa hiyo itakuwa yanakwenda hivyo. Kwa hiyo hili ndio file lako kama inavyoonekana hapo. Sasa link yako pia ni hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukai-copy hapo kirahisi kabisa, ukai-copy na unamtumia mtu. Sasa tuone mfano sasa wa kuwa ukisha i-copy hilo file lako, sasa unataka kumtumia mtu. Baada ya kucopy hapo, unataka kushare na mtu, iwe ni WhatsApp, iwe ni simu yoyote hile. Ukisha i-paste na kumtumia mtu ili kuipata ile picha mfano. Akisha gusa ile link, atakutana na huu ukurasa kwanza kabisa. Kwa hiyo utamuelekeza kama atakuwa na shida kidogo, kwamba ukishafika hapo utagusa kitufe hichi cha continue. Ukigusa hiyo continue ili kupata files, utaona kuna kitufe tena kimeandikwa click here to continue, lakini cha kwanza kabisa unatakiwa uthibitishe kuwa basi robot. Ukigusa hapo
utachagua hizo traffic lights. Kwa hiyo pesa sasa kwako inaingia kwa kuwa mtu anapokuwa ana download, anapitia hizi process, atakuwa akitazama haya matangazo. Nadhani unayaona. Haya matangazo haya ndio yanakufanya wewe ulioweka kile kitu utengeneze pesa. Na maana bila haya matangazo isingekuwa rahisi kutengeneza pesa. Na maana kwamba makampuni yenye haya matangazo ndio yanatoa hizo pesa ambazo utakuwa unatengeneza. Kwa hiyo na ndio maana mtu anapitia kwanza, anaona matangazo ndio ana download kitu chako. Kwa hiyo baadaye utagusa hapa click here to continue. Na hiyo baada mtu kumpatia hiyo linki, unaona hapa anasubirisha sekunde hizo, na ukimaliza hapo, hii ndio mara ya mwisho mtu anagusa download, na mwisho wa siku close, na mwisho wa siku utaona file lako linakuwa tayari imeshakuwa downloaded. Umeona hapa downloads tayari, na nikifungua ni ile picha ambayo nilikuwa nimeiupload kule kirahisi kabisa. Na kama unavyoona niliupload hii picha na tayari unaona mtu ameipata kupitia linki, lakini kwa namna hiyo hiyo amenitengenezea au ameniingizia pesa kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo kirahisi kabisa kama hivyo, hakikisha unamuelekeza mtu kwamba atagusa hiyo linki ya download, atagusa continue, na ndipo afike kwenye mahala husika. Lakini kumbuka sasa, baada ya kuwa mtu ameshagusa hiyo linki yako, wewe huku sasa utakwenda kutazama pesa ambayo umeingiza. Unahitaji kuja kwenye dashboard, unagusa hapa dashboard, au una uwezo kugusa kialama hiki cha statistics. Kwa ukigusa dashboard hapo, ukishuka chini utaona sasa tayari kuna paid downloads moja. Kuna mtu tayari amesha download kitu chako. Ukiona hapo utaona wanakuonesha tayari kuna mtu amedownload, na pia watakuonesha kiwango cha pesa ambacho umeingiza. Kama unavyoona hapo tayari nimeingiza hiyo pesa, na kiwango cha pesa ambacho nitakuwa nalipwa ni hicho hapo unaona. Okay. Kwa ni njia rahisi na ni njia ya uhakika, na baada ya kuwa umetengeneza pesa ya kutosha kabisa, utafika kwenye huu kurasa wa withdraw, na pesa inatoka kirahisi kabisa bila wasiwasi. Nimeshakwambia kutoa pesa, kuna video nimeiandaa. Video hii hapa inayoonekana hapo ni video inayokuwezesha wewe kutoa pesa kwa njia ya AirTM. AirTM ndio njia rahisi niliyoiona kulingana na uchunguzi niliofanya, ambao utaitoa pesa yako kutoka kwenye mtandao ambao utakuwa umezitengeneza, na itaingia kwenye simu yako moja kwa moja, iwe ni Tigo, Vodacom au Airtel. Utaweza kutoa pesa hiyo kirahisi kabisa na mpaka utaipokea. Kwa hiyo hii ni Maujanja Zone, endelea kuwa nasi. Hakikisha umesubscribe ili kuendelea kupata video kali za Maujanja kama hizi.